إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وتسليماته عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu tukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imma mazungumzo yetu ya leo tutakuwa tunazungumzia sanatakallamu an a'dhami dhunubi min ar-riba. Ndugu zangu wema katika imani, maudhui ya mazungumzo yetu ya leo, kichwa chake cha habari kitakuwa ni chenye kuhusu miongoni mwa madhambi ambayo kwamba ni makubwa mno hata kuliko lile dhambi la riba. Na tufahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake tukufu, Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha mauzo, amehalalisha bidhaa, lakini katika jambo la riba Allah subhanahu wa ta'ala kaliharamisha. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuhalalisha bidhaa, akawa ni mwenye kuhalalisha biashara, lakini katika jambo la riba Allah subhanahu wa ta'ala wa harrama ar-riba, Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuharamisha riba. Ndugu zangu wema katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kutueleza juu ya masala kama haya, kutuonyesha ukubwa wa jambo hili la riba. Ndugu zangu wema katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema la'ana Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani yule mtu ambaye kwamba la'ana Allahu ar-riba wa akila wa mukila wa katiba wa shahidaihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemlaani yule mlaji wa riba. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemlaani yule mtoaji wa riba. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemlaani yule mwenye kuandikisha, wale wenye kuandikishana, yule mwenye kuandikisha kuhusu tukio kama lile la riba, basi mtu kama huyo amelaaniwa. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza kuwa washahidai, na wale mashahidi, wale ambao kwamba watakaokuwa ni wenye kushuhudia katika masala hayo ya kupeana mikopo ya riba. Ndugu zangu wema katika imani, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuelezea masahaba pale alipokuwa ni wenye kuambia masahaba. Aliwaambia nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba zake, hakika mimi nimeoteshwa katika usingizi wangu. Ameoteshwa mtu gani? Ameoteshwa mtu ambaye kwamba anakuwa mtu ambaye kwamba atakayekuwa katika siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kuogelea katika mtu. Ndugu zangu wema katika imani, kisha mtu kama huyo namna atakavyokuwa
ni mwenye kuogelea. Mto huo si mto wa kawaida, maji yake si maji ya kawaida, bali mtu kama huyu atakuwa ni mwenye kuogelea katika mto ambao kwamba ndani yake atakuwa pamejaa damu ndani yake. Kisha mtu kama huyo akijaribu kutoka katika mtu kama huo, kuna mtu ambaye kwamba yuko pambizoni mwa mtu kama yule, anakuwa ni mwenye kuchukua mawe na mwenye kumrushia. Kisha akirusha yale mawe, ndugu zangu wema katika imani, basi mtu bwana kama huyu anakuwa ni mwenye kufungua mdomo wake. Akifungua mdomo wake, ndugu zangu wema katika imani, anakuwa ni mwenye kuyameza yale mawe. Kisha baada pale mtu kama huyo, kitu ambacho kwamba kimemshangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, bwana kama huyu akiyameza yale mawe, badali ya kuwa ni mwenye kutamani kutoka katika mtu kama ule, basi mtu kama huyu anakuwa raha yake ni mwenye kurudi tena katika mtu kama ule. Ndugu zangu wema katika imani, jambo hili likamshangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaeleza masahaba zake, masahaba pia wakawa ni wenye kushtukizwa na jambo kama hili. Wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nini maana yake? Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wakati huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ametembezwa katika amekuwa ni mwenye kutembezwa usiku kutembeza katika msafara kama huu. Wallahi, kwa binadamu yoyote yule hawezi akawa ni mwenye kutembea, kwa sababu kwenda katika Lailatul Isra wal Mi'raj ni takriban mtu kuchukua miaka 5, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kwenda kwa usiku mmoja. Kisha alipokwenda kutokaja akaelezea masahaba, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezea masahaba ya kuwa yeye alioteshwa mtu ambaye kwamba alikuwa ni mwenye kuogelea katika mtu kama huo. Ndugu zangu wema katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril, nini hikma ya matukio kama haya, maana yake ni nini? Basi Jibril akamjibu ya kuwa mtu huyo unayemuona huko mtoni anapoogelea ni mtu ambaye kwamba duniani tabia yake ilikuwa ni mwenye kula riba. Ndugu zangu wema katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akaja akatuelezea katika Qur'an, na hii inatuonyesha juu ya ukubwa wa mtu kupokea mkopo wa riba. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fa in lam tantahu, ikiwa nyinyi hamtakoma, ikiwa nyinyi hamtajiweka mbali na masala ya riba, basi Allah akatwambia fa'zanu biharbin min Allah wa rasuli, basi utakuwa umetangaza vita baina yako wewe binadamu na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wema katika imani, mambo haya si masala ya watu wakawa ni wenye kuambiwa na kuachilia hapa. Haya ni masala ambayo kama ni makubwa mno. Ndugu zangu wema katika imani, Abdullah ibn Abbas anatuelezea kuwa mtu huyu ambaye kwamba anayekuwa tabia yake duniani ni mwenye kula riba, basi Abdullah ibn Abbas atuelezea kuwa mtu huyu siku ya Kiyama atakuja, atapatiwa silaha. Mtu kama huyu atapatiwa mkuki. Lengo lake ni nini ndugu zangu wema katika imani? Akipatiwa silaha kama hiyo, atakuwa ni mwenye kuambiwa ingia uwanjani. Kuingia uwanjani iweje? Kwa sababu ya vita yake yeye na nani? Je, na binadamu wenzake? La wallah, itakuwa ni vita baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tufahamu ya kuwa sisi binadamu hatuna uwezo wa kwenda kupigana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtu kama huyu atapatiwa silaha. Akipatiwa silaha
atakuwa ni mwenye kuambiwa aingie katika uwanja wa vita kisha apigane na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wema katika imani, ikiwa riba ni dhambi kubwa, tufahamu ya kuwa kuna dhambi ambalo kwamba ni kubwa zaidi mno hata kuliko dhambi la riba. Ndugu zangu wema katika imani, hadithi aliyopokea Abu Daud kwa nambari 4233 iliyosahihishwa na Imam Albani rahimahullah katika Sahihul Jami, hadithi ya 3537, hadithi ya Barra bin Azim, tuelezea kuwa arriba 72 baba. Ndugu zangu wema katika imani, dhambi la riba, jambo la riba limegawanyika katika milango 72. Adnaha, ule mlango wa chini zaidi, ile dhambi la chini zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza kuwa ayanki arrajula umma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutuelezea kuwa namna ya ile riba itakavyokuwa ina milango 72, anatueleza ile dhambi ya chini zaidi. Mtume anatuambia malipo yake ni sawasawa na mtu ambaye kwamba aliyezini na mama yake. Ndugu zangu wema katika imani, wa inna arba riba, na hakika ile dhambi ambalo kwamba ni zito mno, ile dhambi ambalo kwamba ni kubwa mno, basi tukaelezewa kuwa ishtiqalatu lirajulin fi ardi akhihi, ile dhambi ambalo kwamba litakalokuwa ni kubwa mno hata kuliko ile dhambi la riba. Dhambi hilo ni pale binadamu atakapokuwa ni mwenye kuchafua heshima ndugu yake Muislamu. Na jambo hili lamma suila an akthari ma yudkhilu an-nasa nara, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa juu ya masala, juu ya mambo ambayo kwamba yatakayokuwa ni wenye kuingiza watu wengi motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibiwa kuwa jambo hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu jambo hilo akasema ni mambo mawili. Mambo haya mawili ndiyo yatakayokuwa ni yenye kuingiza watu wengi motoni. Gani na gani? Ndugu zangu wema katika imani, jambo la kwanza alfam, jambo la kwanza mdomo, na jambo la pili alfarj. Na ndugu zangu wema katika imani, katika huu mdomo watu siku hizi wamekuwa hawaogopi tena. Mtu kupitia katika huu mdomo wake hana kazi ya kufanya, kazi yake ni kukaa na kuanza kuvuruga watu, kazi yake ni kukaa na kuanza kuwasengenya watu. Na ndugu zangu wema katika imani, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Isra wal Mi'raj alikutana na kundi la watu ambalo kwamba watu kama hawa wanakuwa katika kupewa katika zile kucha zao, wanakuwa ni wenye kujikwaruza katika mili yao mpaka damu zinatoka. Jambo hili likamshangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, nini maana yake? Mbona hawa watu wanafanya hivi? Hawaogopi ya kuwa kuna maafa yatawakuta? Jibril alayhi salam akawa ni mwenye kumjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kuwa hawa unaona hapa, haulai humul ladina yakuluna luhuma an-nas wa yaqauna fi azbihim. Ndugu zangu wema katika imani, Jibril alayhi salam akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa unaona hapa ni wale ambao kwamba duniani walikuwa ni wenye kusengenya watu, walikuwa ni wenye kula nyama za watu, walikuwa ni wenye kusengenya watu. Mtu yuko radhi achukue masaa yake mawili kwa sababu mtu kama huyu
hawezi akakaa peke yake, mpaka katika moyo wake awe ni mwenye kuridhika na kuanza kumsengenya mtu fulani, awe ni mwenye kumsema mtu vibaya. Ndo raha yake hiyo. Mpaka siku hizi ndugu zangu wema katika imani, ugonjwa kama huu umwaingilia mpaka mashehe. Mashehe wamekuwa hawaogopi tena siku hizi ndugu zangu wema katika imani. Mtu siku hizi badala ya kuwa ni mwenye kutafuta lile jambo ambalo kwamba linamhusu yeye, anakuwa tabia yake ni kuangalia yule anayekuwa ni mwenye kuhutubu, anaangalia makosa yake. Kisha akipata makosa kama hayo, anakuwa ni mwenye kuanza kumsema vibaya kama yule mtu kama huyo, anakuwa ni mwenye kumvunjia heshima mtu kama huyo. Lakini ndugu zangu wema katika imani, hili ni dhambi ambalo kwamba mtu asipokuwa ni mwenye kujiweka mbali na suala kama hili, basi afahamu ya kuwa siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kuangamia, atakuwa ni mwenye kupata hasara. Ndugu zangu mwema katika imani, binadamu kwa kawaida ako na viungo 360. Katika viungo vyake hivyo, viungo hivyo kila asubuhi, kila mtu anapokuwa ni mwenye kuamka asubuhi, viungo hivyo 360 vinakuwa ni vyenye kuongea. Vinakuwa ni vyenye kuongea. Vinaongea nini ya ibad fillah? Inna jamia al-a'dha'i tukaffiru lisan. Viungo hivyo vinakuwa ni vyenye kuzungumza, ni vyenye kuambizana wao wenyewe kwa wenyewe. Viungo hivyo vitakuwa ni vyenye kuambia ulimi. Inamwambia nini ulimi? Ulimi unaambiwa nini? Ulimi unaambiwa kuwa ittaqillaha, muogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqillaha fina ya lisan. Ewe ulimi, muogope muumba wako. Ewe ulimi, mche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa innama nahnu bika, kwani bila shaka sisi viungo vingine tunakuwa ni wenye kukuangalia wewe. Fa in istaqamna, ikiwa wewe utakapokuwa ni mwenye kutengemaa, ikiwa wewe ni mwenye kunyooka, basi bila shaka sisi viungo vingine tutakuwa ni vyenye kuongoka. Lakini wewe ulimi ukipinda, basi tufahamu ya kuwa sisi viungo vingine vinakuwa ni vyenye kupinda. Ndugu zangu wema katika imani, nini maana yake? Hili ni funzo ambalo kwamba binadamu yoyote, Muislamu yoyote anakuwa ni mwenye kuambiwa kuwa uchunge ulimi wako, kwa sababu ulimi ni sawa sawa na nyoka. Ikiwa utajitahadhari na ulimi, basi ufahamu ya kuwa ulimi huo utakuwa ni wenye kukuumiza wewe, utakuwa ni wenye kukukula wewe. Ndugu zangu wema katika imani, kwa hivyo chunga sana ulimi. Usione ni fahari kumsengenya mwenzako, usione ni fahari kwa kule kumsengenya mwenzako. Pengine wewe umekuwa ni mwenye kulipwa ukafurahia, lakini tufahamu ya kuwa ndugu yangu mwema katika imani, juu ya masala ya huu ulimi utakuwa ni wenye kuangamiza watu wengi, utakuwa ni wenye kuingiza watu wengi moto. Ndugu zangu wema katika imani, na jambo la pili, alfarju, utupu. Na hili jambo ndugu zangu wema katika imani, jambo hili limekuwa ni lenye kuenea sana. Watu wamekuwa hawana tena ile sifa ya alhaya. Mtu yuko radhi auze mwili wake, na sana jambo hili limeenea sana kwa wamama. Ria iko wapi ndugu zangu wema katika imani? Haya iko wapi? Haya iko wapi ndugu zangu wema katika imani? Mtu anaona ni fahari sana, akawa ni mwenye kujirekodi, akawa ni mwenye kuonyesha watu uchi wake, akawa yeye ni yuko ameridhia jambo lile. Lakini ndugu yangu mwema katika imani, jambo kama hili litakuwa ni lenye kuingiza watu wengi sana motoni. Ndugu zangu wema katika imani,
ya kuzungumzwa ni mengi, lakini tukianza kuyadondoa maneno kama haya, bila shaka hatuwezi kuyamaliza, kwa sababu mambo ambayo kwamba yanayofanyika hasa katika huu mujtamai wa leo, wallahi ni mambo mengi na tuwezi tukayamaliza kwa hotuba moja. Lakini almuhim, message ambayo kwamba ninakusudia kwa siku hii ya leo, kupitia kwa mdomo wako, kupitia kwa ulimi wako, chunga sana ulimi, chunga sana ulimi, kwa sababu ulimi utakuwa ni wenye kumuingiza mtu motoni, na utupu pia itakuwa ni sababu ya kuingiza watu wengi motoni. Ndugu zangu wema katika imani, ndugu zangu wema katika imani, jambo lingine na la mwisho kumalizia, tufahamu ya kuwa yale matendo ambayo kwamba binadamu yoyote anayoyafanya, basi tufahamu ya kuwa mambo hayo yanakuwa ni yenye kurekodiwa. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia viumbe vyake viwili vikaa ni vyenye kuandika. Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Na Allah subhanahu wa ta'ala alivyowasifia viumbe hawa wawili raqibun atid, hawa ni wale ambao kwamba wanaoandika matendo ya binadamu. Ikiwa wewe unafanya mambo ya mema, basi kuna yule ambaye kwamba anayeandika jambo lako jema. Ikiwa wewe unafanya mambo mabaya, kwa maana mazungumzo unayoyazungumza si mazungumzo ambayo kwamba yanampendeza Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume chake mazungumzo haya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika mazungumzo haya anakuwa ni mwenye kukereka nayo, basi ufahamu ya kuwa atid kazi yake anakuwa ni mwenye kuandika. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu viumbe hawa wawili akasema kiraman katibin, hawa wenye kuandika kuandika matendo ya wanadamu. Basi watu kama hawa, malaika kama hawa, ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua yale ambao kwamba nyinyi msiyoyajua. Ndugu zangu wema katika imani, viumbe hawa sisi hatuwaoni, na wakiandika ndiyo wameandika. Leo katika huu ulimwengu, ikiwa wewe umepatikana na makosa kisha ukatiwa mbaroni, basi unakuwa wewe ni mwenye kulalamika, unakuwa ni mwenye kuhangaika, mpaka mwishowe ukawa ni mwenye kumhonga polisi kama yule, ama ukamhonga yoyote yule aliyekushika, aliyekupata katika makosa hayo, ukamhonga, kisha mtu kama yule akaandika ushahidi wa uongo, wewe ukatolewa. Lakini tufahamu ya kuwa kiumbe kama hichi ama viumbe kama hawa, my friend, ndugu yangu, rafiki yangu, viumbe hawa, wewe fanya utakavyofanya, lakini uwezi ukajikomoa na pesa yako uliyokuwa nayo. Ikiwa wakili unaweza ukamhonga, ikiwa polisi unaweza ukamhonga, ikiwa katika madaraka yoyote ile mtu atakokuwa nayo. Hata ukiangalia pia mashuleni, mwanafunzi amefanya jambo ambalo kama si la sawa, amepatikana katika makosa, yule prefect akawa ni mwenye kumwandika jina lake na kupeleka kule. Mtoto kama huyu yuko radhi atoe shilingi 10,000 ili jina lake lifutwe. Lakini malaika kama hawa hatuwezi kuwalipa, ndugu zangu katika imani, kwa sababu jambo la kwanza hawaonekani. Sasa ndio pale ambapo kwamba mja atakuja siku ya Kiyama, atapatiwa kitabu chake. Akipatiwa kitabu chake, anakuwa ni mwenye kulalamika, kuanza kuhangaika huko na huko, anasema hata kidogo, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ndugu zangu katika imani, mtu kama huyo atakuwa ni mwenye kujijutia, atakuwa ni mwenye kujiuma ulimi yeye mwenyewe, atakuwa ni mwenye kusema jamani, hata hili dogo pia limeandikwa, hata hili kubwa pia limeandikwa. Hichi kitabu kijacha kitu chochote, kubwa na dogo limeandika. Hata kule kumwambia mwenzako mjinga,
Hata kule kutamka tu neno dogo tu lile, wewe ukaona ni neno dogo, lakini jambo hilo likawa lenye kuandikwa na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala litakuwa ni jambo kubwa. Ndugu zangu wema katika imani, nafikiri ujumbe umefahamika kwa siku ya leo. Unwani iliyokuwa ikisema ya kuwa dhambi kubwa zaidi kuliko hata dhambi la riba ni mtu kumvua nguo, kwa maana ni mtu kumchafua heshima, kuchafua heshima ndugu yako Muislam. Kwa mengi machache tumuomba Allah ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اقول ما سمعتم واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwa mara ya pili usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, siku hii ya Ijumaa ni siku tukufu kwa Waislamu. Kwa hivyo ndugu yangu mwema katika imani, katika siku hii ambayo imeambatana na masiku kama haya, tukiwa bado tuko katika miezi ambayo kwamba ni mitukufu, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapia katika Qur'an ya kuwa ni miezi mitukufu, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika sura at-Tauba, Allah aliposema inna iddatash shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah subhanahu wa ta'ala katika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni idadi ya miezi 12 tangu alivyoumba mbingu na ardhi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika miezi hiyo 12 amejalia miezi 4 mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatueleza kuwa miezi hiyo 4 mitukufu ni gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatajia kuwa salatatu mutatalia, miezi mitatu imefuatana, nayo ni Dhulqa'da ama Dhulqa'da ama ni mwezi mwingine wa Dhulhijja. Na ikiwa sasa hivi tuko katika mwezi huo wa Dhulhijja, hii ni miongoni mwa miezi 4 mitukufu. Na pia insha Allah baada ya mwezi huu kukamilika, kuna mwezi mwingine mtukufu ambao ni mwezi wa Muharram, na ambao mwezi huu wa Muharram ndugu zangu wema katika imani ndio mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa siku kama hiyo ya tarehe 10 Allah akajalia Nabii Allah Musa alayhi salam akawa ni mwenye kuokolewa. Lakini ndugu zangu wema katika imani, katika hii miezi 4 mitukufu, kumalizia kwa haraka, tusijaribu kuzidhulumu nafsi zetu. Usijaribu kudhulumu nafsi yako ndugu zangu wema katika imani. Na kudhulumu nafsi ndugu yangu mwema katika imani inakuwa katika sampuli nyingi. Tuchukulie katika ibada ya swala. Leo mtu anaona ni fakhri ya kwake yeye kuswali, kwake yeye inakuwa ni kuswali siku ya Eid mpaka Eid, kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Yeye hakuna khiari tu, ukimwambia anakwambia mimi leo niko busy. Lakini katika busy hiyo anakuwa ni mwenye kusema hii busy ambayo inaniweka mimi, mambo haya yananiweka mimi busy, mambo haya akaona ni bora hata kule kuitikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata tukichukulia hii ibada ya swala, wewe ukawa huswali ndugu yangu mwema katika imani, haumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, bali
kinyume chake inakuwa unaidhulumu nafsi yako. Fala tadhlimu anfusakum, usijaribu kuidhulumu nafsi yako, ndugu yangu mwema katika imani. Na ndugu zangu wema katika imani, kumalizia kwa jambo la mwisho, katika masiku kama haya, jaribu kuingiza furaha kwa ndugu yako mwema katika imani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatueleza kuwa mathalul muslimina fi tawadhihim wa ta'atufihim kamathalil jasadi wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sa'irul jasadi bisa'ri wal umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza kuwa mfano wa Uislamu uliokuwa ni mzuri ni ule ambao kwamba watu wanashirikiana, watu wanasaidiana. Sasa katika mambo hayo mpaka watu kuhurumiana, Mtume akaifananisha kuwa ni sawa sawa na mwili mmoja. Ikiwa kiungo kimoja kitakapokuwa ni chenye kuumia, kwa maana kitakapokuwa ni chenye kuuma, basi tufahamu kuwa viungo vingine vyote vitakuwa ni vyenye kuumia. Ndugu yangu mwema katika imani, ingiza furaha kwa Muislamu. Na nitamalizia kwa kisa, ndugu zangu mwema katika imani, na hii ndio itakuwa ni ya mwisho kabisa kumalizia hutuba yangu hii ya mwisho. Ndugu zangu mwema katika imani, kuna kijana mmoja. Huyu kijana siku moja alikuwa amefunga shule, kwa maana alikuwa katika wakati wa likizo. Huyu kijana akashauriana na babake kwamba wao ni wenye kutoka. Ndugu zangu wema katika imani, alivyoshauriana na babake juu ya masala kutoka, basi babake akawa ni mwenye kukubali. Basi babake akamchukua akawa ni mwenye kumtembeza katika mashamba. Alipokwenda kule, akawa ni yule kijana, kwa sababu kijana katika familia yake ni familia ambayo kama ilikuwa ni yenye kujiweza. Alipokwenda kule, akakuta kuna viatu vimewekwa. Hivi viatu ndugu yangu mwema katika imani, ukiviangalia vimekuwa katika hali mbaya, kwa maana viatu vimeraruka viatu kama hivi. Sasa ndugu yangu mwema katika imani, kijana kama huyu alivyoshangazwa, akashangazwa na tukio kama hili, akamwambia babake, akamwambia baba, hivi viatu ni vya nani? Akasema hivyo viatu vina mwenyewe. Akamwambia hivi viatu vina mwenyewe kivipi? Kama hivyo kwa maana hana uwezo wa kununua viatu vipya. Ndugu yangu mwema katika imani, huyu baba pamoja na mtoto wake, ule mtoto akawa ni mwenye kupanga dili, akapanga mpango gani? Mpango wa kuchukua vile viatu na kwenda kuficha. Ndugu yangu mwema katika imani, alivyokuwa ni mwenye kutaka kuchukua viatu hivyo na akawa ni mwenye kuvitupa, basi yule baba akamwambia kuwa hivyo unavyofanya si vizuri, usifanye hivyo. Mimi naona katika hiyo fikra yako badilisha. Mimi naona maadamu umekuja na fikra hiyo, sisi tuchukue pesa tuweke katika viatu hivyo, kisha tujifiche, tuangalie huyu mtu atakuwa yuko katika hali gani. Ndugu yangu mwema katika imani, ule baba akachukua pesa akaziweka chini ya viatu. Ule bwana alivyokuwa ni mwenye kutoka, kwa maana alivyokuwa ametoka kulima, alivyokuja hivi akitaka kuvaa vile viatu vyake, anaona vile viatu kidogo vimekuwa kuna uzito, kwa maana kuna kitu kimfura pale ndani. Sasa ndugu yangu mwema katika imani, huyu mtu akasema hii hali si ya kawaida, mbona kila siku viatu vangu vinakuwa ni vyepesi, na mbona kupitia kulingana na saizi mbona viatu vangu viko hivi? Akasema ngoja niangalie. Alipoangalia akapata kiwango cha pesa, akapata pesa pale ndani. Ndipo alipopata zile pesa akawa ni mwenye kusujudu, kufanya sijidatu shukru, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa funzo tunapata nini? Funzo tunalolipata juu ya ile fikra ya mtoto aliyokuwa nayo, fikra mbovu mtoto aliyokuwa nayo, basi baba kama alibadilisha fikra hiyo ikawa ni fikra ambayo kwamba ni fikra njema. Na hii ndio fikra ambayo Muislamu analazimika awe na fikra kama hii. Fikra gani? Fikra ya kufikiria mbali, fikra ambayo itakaomwezesha mwenzake kupata furaha, fikra ambayo atakuwa ni mwenye kuangalia mbali katika mambo ambayo kwamba huenda baadaye kukaa kuna madhara, ikawa ni mwenye kumvutia mpaka mambo yale akasema mimi naona tukifanya hivi itakuwa ni makosa,
sisi tunaona tufanye hivi, na katika kufanya hivi tunaona tutakuwa ni wenye kusaidika. Kwa hivyo ndugu yangu mema katika imani, ingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu, na nawaambia, ikiwa katika msikiti kama huu, ukaa katika nyumba yako hakuna furaha, wewe baba, ikiwa katika nyumba yako hakuna furaha, kwa maana mtoto wako anakuwa ndio chanzo cha wewe kutokuwa na furaha, mke wako ndio inakuwa ni chanzo cha kutopatikana furaha, ama ikawa kwa namna yoyote ile, basi jaribu kwanza kujibadilisha wewe mwenyewe. Jibadilishe namna katika vile ambavyo kwamba ulivyokuwa ni mwenye kwenda katika kila siku, basi jaribu ukitoka hii leo, jaribu kutafuta mbinu mpya ya kuweza kuingizia wenzako furaha, kuweza kuingizia ndugu yako furaha, ama watoto wako ama wake zako, kwa sababu ukifanya hivyo, hiyo itakuwa ni ajri ambayo kwamba tutakayopata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma arzuqna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.